Go. Kwa ndo umeona yangu. Ushamaliza mambo yako? Hakukuwa na jambo lolote baya. Sikuamua tu kushirikisha ile jambo kwa sababu kwanza nimekukosea sana. Naomba nisamehe kwenye hilo. Kwa sababu sijakujulisha mimi niliazima hela. Afu yule aliyokuja ndio nilomwazima hela zenyewe. Na istoshe mwenyewe pia na hela zilikuwa za kwake. Zilikuwa za yule mdada aliyokuja naye. Kwa ndo maana sikukwambia ile swala. Kango salenda. Sikia. Ofa paka line ya Tigo Airtel Vodacom Halotel bure usajiliwe bure. Line ya Tigo bure usajiliwe bure. Line ya Airtel bure usajiliwe bure. Line ya Vodacom bure usajiliwe bure. Line ya Halotel bure usajiliwe bure. Usajiliwe line ya Airtel. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndio haya ninaojionea. Wewe ni mshenzi kiasi gani? Ni mshenzi. Wewe kapipi kwani? Huwezi kunielewa. Ulisema umeibiwa nguo, umeibiwa simu na kila kitu ulichokuja nacho ndani ya jiji hili. Hivyo vyote umevipatia wapi? Alafu nimejidhalilisha sana. Tena sana kukutetea wewe. Nilikubali chochote kibaya kinifike, ili mradi upate haki yako. Kumbe tofauti nilivyokuwa nafikiria. Jamani, yani kumbe kichaa sio lazima atembee babani uchi. Kumbe sasa hivi cha mnavaa kofia kabisa mnapendeza hivi yani eh? Jamani, wewe bwege nini? Mimi bwege. Wewe unanijua mimi wewe? Ulishawahi kuniona mimi wewe? Kwa chizi. Mbona unanishobokea shobokea vitu vya ovyo ovyo sikuelewi. Wewe boya nini? Hebu achana na mimi bwana wewe. Kuna kitu hakiko sawa kabisa. Kila nikijaribu kuchanganua majibu sipati. Nimeamua kukusaidia kwa sababu tukio limetokea kwenye ofisi yangu. Na mimi ndio ningekuwa shahidi wa kwanza endapo wewe ningekupata tatizo kubwa zaidi. Nikiwa kama msamaria mwema nikaamua kuwajibika. Na nilipojaribu kukuchukulia maelezo ukanikatalia kuwa haumfahamu kabisa yule jamaa. Sawa. Nikajitolea pia, sikukata tamaa. Tumetoka hapa, tumeongozana mpaka kwake. Lakini kilichonistaajabisha, wewe ndio ulitakiwa kuwa mstari wa mbele kuonyesha kuwa ulichotendewa hukupendeza nacho. Ila ulikaa kimya. Sasa hapa nieleweje au nijifunze nini kupitia wewe? Kweli kakaangu, nitakiwa nizungumze. Lakini sikutaka kuongea kwa sababu wewe ndio ulikuwa unazungumza. Ndio maana nikawa kimya tu. Sawa. Ila wewe ndio mtendewa. Kwa kitendo ulichonionyeshea, unanifanya niamini kwa jamaa ulimkosea. Na ndio maana alichukua sheria mkononi.
Sio kweli. Simfahamu hata kumfahamu. Basa. Kwa kuwa jamaa amekubali kukuhudumia, mimi naamini atafanya hivyo. Na utarudi katika hali yako ya kawaida. Mimi nisipoteze muda. Naomba nielekee kibaruani kwangu. Kama utajisikia njaa vyakula vipo hapa, utachukua majani chai ndani jiko lipo utachemsha chai. Utajihudumia mwenyewe. Sawa. Sawa kakao. Sunono ume amna. Mwema nishia. Ah, asa unaishije umdani hivi jamani, eh? Joto wote hili kweli. Ah, nasubi mtu ajafike hapa. Mtapata ila kununua tu mbe, msijali. Sasa, akijaleta hicho hapa. Nimekuja kupiga picha. Kuna mdosi nimempata huyo. Atali. Nataka nimtumie picha. Tena, naomba ufanye haraka sana kwa sababu hizo picha zinahitajika haraka sana. Sawa? Kwa hiyo kaeke umeme. Changamka. Vipi jamani? Eh? Tutapata hela zaidi ya hiyo, eh? Ana sio mbovu yule. Tena jalogwa. Kwa hiyo naomba ufanye haraka, changamka. Vipi? Au janya chai ya? Eh? Mm. Ah. Shuka. Changamka basi, muda unaenda jamani. Mbona kinyonge hivi? Hivi kwa nini unachukuliaje? Asa na kuchukuliaje nini? Yaani kwa mimi sio mwanaume lijali ni hanifi. Au unafananisha na mdudu yupi? Yeye ananipatia pesa nikaweke umeme. Nikupige picha za kwenda kumuonesha mwanaume wako. Yani huwazi ufikiri. Yani unaona kitu cha kawaida tu kwako. Eh, aisee mwanaume. Mbona una shukrani jamani, eh? Kwani tatizo lako hapo nini lakini, eh? Hivi hivi buku vyako unavivipata hapa, ona. Ona palivani kwanza kuna vumbi jamani, eh? Kuna nini umchamana, eh? Hivi buku unavipata ndio unaweza tukafanya maisha kwa vibuku buku. Niache basi na mimi nijitafute na ujitafute tukijichanga. Ha! Tushafika mbali. Eh? Hem chukulia hiki kitu cha kawaida tu. Eh? Kwani shida inatokea wapi? Ah. Mimi naona kama niko sawa mbona? Lakini mbona mimi nakupenda? Sawa. Senga kwa kwa umeo. Utakupinge zo picha. Sawa basi changamka. Mana simu sasa hivi naita. Ah. Jamani. Changamka basi. Ah, we nae yani wanaume wengine bwana. Shemela. Shemlake. Shem kama shem. Hapo sasa ndo naonekana wewe mwanamke. Hapo uko safi kabisa. Nimeipenda hiyo. Mama siku.
Shemela? Shemu wako nani? Kweli kuna tatizo? Unajua kuna mida nilikuwa na mpango nije huko huko. Sasa vipi wewe jamaa atakuwa huko au atakuwa pale studio? Mbona sikuelewi? Unanikataa sio? Sawa. Mimi nimeshakuelewa. Fresh. Baridi nikatae. Logwa. Na loga kafa. Hiki nini sasa? Kasha zingua mtu huko. Nimebeba migodoro. Una subani pia langu niondoke. Ah, samani. Jana nilichelewa kutoa pesa, muda ulienda sana. Kwa hiyo naomba nipe dakika moja tu nikatule pesa yako. Jamani. Mbona uko
nje ya makubaliano. Wewe jana jioni si tuliongea, nilikwambiaje? Sawa, nimekuelewa. Lakini sasa hivi ni jioni. Kwa hiyo cha kufanya tutakutana kesho asubuhi. Ila cha muhimu zingatia maokoto. Sawa. Usijali kuhusu hilo. Mimi nitakuzingatia. Ile usije kuzingua wewe tukufika. Siwezi kuzingua. Labda uzingue wewe. Mimi sitaki mambo mengi eh. Unajua naenda na muda. Naenda na muda, unanichelewesha ujue. Sawa, nalijua hilo. Lakini nakuomba, nimekosea mimi. Dakika moja. Sasa sikia, nakupa dakika sifuri. Ukichelewa? Sijui. Mwasitu umesha kuwa mwizi tayari sasa. Asa mwizi kivipi jamani? Eh? Hii yaki yangu. Eh? Hii mali yangu mimi. Jasho langu mimi. Eh? Asa hapo mwizi kivipi? Eh. Eh. Mwasitu. Ile godoro sasa kuliona nyumbani kwangu. Chukua godoro ulirudisha ulipolitoa. Ili godoro ni mali yangu, ni haki yangu mimi, eh? Wana wasiwasi gani? Eh? Hii mali yangu. Mwasiti, unakuelekea. Unaelekea pabaya. Alafu hufanani hata kidogo na vitendo ambavyo unavifanya. Nachokuomba Mwasiti, chukua godoro la watu ulirudisha ulipolitoa. Mimi nyumbani kwangu sitaki kuliona. Tuwana nizigua zingua tu hapa niache. Tena anabati. Maani mwona chamana godolo tu. Kikuwa chamana kingine. Ko, usijali bwana.